Mtazamaji, nikirejelea swala nyeti la usalama, mswada wa usalama wa mwaka 2014 umeendelea kuibua hisia mbalimbali. Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa wabunge kupitisha mswada huo, huku viongozi wa upinzani wakishinikiza kutupiliwa mbali kwa sheria hiyo. Elvis Koskei amefuatilia kauli hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Siku chache baada ya mswada wa marekebisho kwenye sheria za usalama kuzua mijadala mikali miongoni mwa Wakenya ulipoanza kujadiliwa bungeni. Akizungumza katika hafla moja katika kaunti ya Uasin Gishu, naibu wa rais William Ruto ameunga mkono mswada huo. Sasa tumependekeza ya kwamba tubadilishe ama turekebishe sehemu ya sheria ili tuondoe mianya ambayo wakora na wagaidi bado wanatumia katika sheria zetu, ndio tufunge milango yote, tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kenya wako salama. Is that on matters of security, the writings are on the wall. You are either with Kenyans or you are with the enemy. Hata hivyo, wanasiasa upinzani wameendeleza ukosoaji. Seneta wa Mombasa Hassan Omar amesema kupitishwa kwa mswada huo kutarejesha nchi katika enzi za kikoloni na uongozi wa kiimla. Picha inaochapishwa haileti usalama. Wewe hakikisha ile picha isiweko kwa kuleta usalama kule mahali. Sio uzuie watu kuleta kuchapisha picha. Hiyo ni story ya wabunuasi. Licha waziri wa michezo Hassan Wario kujaribu kuepa swala hilo, aliwasihi vijana wa Mombasa kuendeleza amani mashinani. Najua siasa nyingi zimesemwa hapa, lakini siasa la muhimu ni kusisitiza kuwa lazima vijana wetu waangalie vile mambo yanavyoenda. Katibu mkuu wa ODM Babu na Mwamba amesema Wakenya wamehadaiwa kupitia mswada huo na akamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuyajali maslahi ya wengi. Since this government came into power, they have brought a very retrogressive media bill targeted at gagging the media. They have brought a very retrogressive miscellaneous amendment bill that targeted civil society. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.